Nipatia maisha sababu uko na uhu taruka tena vile uko naruka. Alafu hata kasi kama ikiharibika mtoni, huwezi enda kibarua mtu akuandike. So itabidi ukuje tu kae hapa. Memba wasakiruka, mko nao tu. Saa zingine wanatoka kasi ya nje, wakienda kama rescue, kwenda wasingishu, Nandi, mtu akitoni kwa maji. Fika siku moja nikapata ajali. Gari lilikonga hapa juu. Ilikuwa 23 mwezi wa 9 2019. Hii njia ya kuenda Kabarnet. Kutoka hapa Chebloch unaenda njia ya Kabarnet along road ya kuenda Eldoret. So nikaenda hospitali, nikatibiwa, nikapata nabuu. To sasa naendelea na job. Ilipatia maisha sababu uko na uhu taruka tena vile uko naruka. Alafu hata kasi kama ikiharibika mtoni, huwezi enda kibarua mtu akuandike. So itabidi ukuje tu kae hapa. Memba wasakiruka, mko nao tu. Saa zingine wanatoka kasi ya nje, wakienda kama rescue, kwenda wasingishu, Nandi, mtu akitoni kwa maji. So inabidi unapaki peke yako saa zingine. Ni ngumu kidogo, mnanirisiki. But kuriski sasa inadoja sababu unatumia mguu moja. Yanakupea hata customer hizo kakupromote sababu anakuona wewe uko una mguu mmoja. So hata amekupromote natumia nguvu mingi kuruka. Sababu hiyo kupata hiyo chance ya kuruka ndio natumia nguvu mingi. Pia kulan naye ni naletanga kulan tu ni ngumu kidogo. Hiyo ndio ni ya maana. Sababu ukiruka mzuri ile kulan kwa chini na ni ngumu kidogo. But nacharibu. Na Mungu tu wako. Kitu yenye mimi nikaipenda kabisa kwa hii serikali hii yetu ya kutoka naye sahi. Atasaidia vijana kama sisi. Sisi ni watu tuna asol. Na tunaruka kabisa. Nategemea mtu akikuja ana promo sisi. Serikali waone, tunaweza tutoa hapa wengine wakuje. Hivyo ndio maisha yanabadilika. Kwangu mimi ningependa tu serikali waone kama justice inaweza fanyika sababu ajali ilifanyika. Na ni gari na huyu jamaa ifanyike kama inasagana. Wale watu wako na changamoto labda kimwili, kimaumbile, mujaribu kujituma kama Ambrose. Ambrose ni mtu anajituma kabisa kwa bidii. Ukiona mtu ana mguu na anaruka hivyo ana dive hiyo distance yote, mimi nimeshtuka sana. Ni kujituma tu, jaribu yani, usikae tu hivyo atuone mlemavu ati unakaa tu nyumbani unaweza. Hapana, uko na uwezo. Jaribu kabisa ujitume.